Hey guys, welcome to Dash Magneto TV. If you're new here, do subscribe and be sure to like and share this video. Dash Magneto channel yetu tunadiscuss hii issue imetokelezea huyu msichana mwenye alikuwa involved kwa fight. Sasa tunaonelelea kani vipoa ama ni vibaya kenye tuliona. Okay? So let's start. Wasi mnaweza jiintroduce kwa issue yetu ya leo. Hey guys, naitwa Roger kama kawaida. Hey guys, naitwa Roger kama kawaida nita oppose juu kuna wasi wana support. So uta support ni vizuri hiyo kitu inyuliona. No, leo nitakuwa real, nataka kusema demu akileta ujinga pia neza pingu. Aya, thank you. Tumesikia Roger kenye atatuambia kwa isho ya leo. Go on. Hey guys, Valerie. My take on this issue is there is no way I'm going to be brutally beaten up na nikose ku like jidefend at something. It is wrong for that guy to beat that lady up. I so propose. Wow, it's gonna be a show man on live. Next. Hey yo, my name is Magneto. Mimi nataka kusema mimi nikigrow up nilikuwa naambiwa dem afaya pigwe ama sijui nisema aje. So wewe mila na desturi umefuata kabisa. As in si mila na desturi ni kitu nilifunza ni grow nikijua. Okay, tumeona kenye tutakuwa tukiongelelea leo na mmesikia kenye venye kutakuwa kuna waka moto huku. Yeah, tuendelee. Tutakuwa tunaongelelea kama hiyo kitu ilikuwa ethically correct or it was unethical. So Samu una support at spare the road. And then you spoil your girl. Anafaa gongwe kidogo, nikuulize hivyo. Okay. Kuna circumstances venye hawezi piga dem. Dem kumpiga ni okay. So you acknowledge wanawake they are weak in one or another. Okay, they are weak. How is it to sustain ile asira mwanaume yako naye? Roger, turudi kwako sasa. Tume relay sana na hawa. Tuongee sasa na wewe kama mwanaume. Do you think mwanamke anafaa aguzwe kidogo? Aingiwe war as they say outside the video. Yeah, if she provokes you, yeah, definitely. Unafaa umguze kidogo, umwambie mimi ndio kusema. Yeah, that's definitely. Okay, there should be that difference between a man and a woman. And a man and a woman. So, hakuna venye dem atakujaanze kushika kunyonga njonga bila mabiste zako. There should be a head. Then it is taken as normal. No way. Okay, hapa uwe umeiput ni kama wewe ndio bwana. Sasa tuseme it's a friend of yours. Will you react the same way when ingia kuwa bibi yako ndio unafaa umte mama ungetempia ni umstana? Only the fact that ni umstana. Kama pagi. Tuseme vani bibi yako. Yes. The same way utapiga vani ndio the same way utapiga umstana mwingine ambaye si bibi yako. That's a tricky question. Yeah. Tuambie maoni yako. So, bibi yako ungefanya nini? Angekuongelesha vibaya. Si, unajua dem ajamuongelesha vibaya. Alimuongelesha vibaya. Chini nafanya pigwe si kuongea. Kama ni kuongea, hiyo tunatia mademu, hiyo mshina. Lakini, ikifika kwa extena na kuja kunipiga, kuninyonga, hiyo ni kirimino. That's why you should be a gentleman enough to retrieve back. Do you think a man will be considered not a gentleman? If he doesn't fight. Utasema mimi ni gentleman sababu si kumpiga. Ama utasema he's a gentleman kwa za nipiga bibi. Why should I be called a gentleman because of pretending? I should be real. Kama umenibo. So gentleman should be real. Yeah. But actually they are not gentlemen. They are just pretenders. No, they are there. But then I'll put it in out of 10. Because a gentleman should mature up. Anafaa kujua, sifai kuguza demu. Roger, wewe unasema kuguza demu. Unajua venya anasema ati sifai kuguza demu. Sifai kuguza demu. It makes sense. Sifai kuguza demu in terms of vita. Words I can. Because you come, umekuja kwa rumi yangu, you've provoked me. But then, ata kama unakuja kuni inulia mkono. Uwa msana likuwa kwa hostel ya machali. Amenifuata. So venya unasema ati demu afai kuguzwa, I don't know what you mean kuguza. We are all equal. Mm-hmm. Ukisema dema yafai kuguza, but pia neza kuumiza. We have cases penye dema meuachali yake. Mm-hmm.
We have to react. The lost so, state. Like, unajua nini? When you, mimi, seme tupigane. Yes. Nimekuja kwa room yako nimekushika, but then for you, you take it an extent further, unaniumiza vibaya. I go, pengine niende hospitali, nipatikane na some troubles and stuff. Wewe, you'll be on the wrong kunishinda. Do you know that? No. Okay, umekuja kwa room yangu. Wacha tuache hiyo point tulize samaje. To some extent, constitution mingi zisema issue. Unafaa self-defense. How should your self-defense be? Kuna kwanga nizo vitu mbili. Moja ni self-defense. Self-defense, yes. So, unaweza ni mwanamke amekuja hapa amekunyonga. How will you defend yourself? Utajaribu kumshika mkono na kumtuliza muambie wacha kunipiga. Because uko strong. Nitangana, wacha kunipiga. Juu, mimi sifai nimpige. Yes. So, nitamwambia acha kunipiga. Na akiniambia nita... In this case for you, the dude hapo ungefanya nini? Amekushika shingo. Juu. Okay, huyo dude niliona alitoa hizo mkono. Mm-hmm. Sasa kitu alifanya, alimpiga. Alimpiga hivi. Alikuwa amemtoa tu mkono vizuri. So, why you the dude ungefanya nini in such a case? Ningemtoa mkono alafu nimwambie. Let's put it this way. Kama ni huyo dude kidogo, in such a case Val, wewe ndio msichana hapo, umeambiwa maneno yako furahishi, how would you have responded? Ungempiga? Ungemwambia ni sawa tu? Ama ungemshika venye ulituliona venye alimshika huyo msichana? For me, if it's insulting. Women have emotions, they have feelings. Hakuna venye ati, and we are all humans, senior. Yeah, also men have emotions, have feelings. The same way. Thank you, but then it doesn't apply here. So women have emotions, they have feelings. More than the men. Umekuja kaninsult hivyo. Yes, I will throw my words and stuff. Then I will try, like, maybe to some extent, you'll try and hit the guy. You'll try and hit the guy. As it, we see it happening, senior. You'll try and hit the guy. But then, the guy anafaa kufikiria. As in, I'm strong, I should walk yes, away. Yes, I should walk away. Apo utuachi hapo, Roger. I'm strong, I should walk away. Is it right? Does not apply to me. Doesn't apply to you. Will it apply to you, Sam? Yeah, okay, it applies. Okay. I have a question. Go ahead and ask. Val, let's, unajua huku inje pia kuna madema naendanga jimu, mwunga. Dema naeza kupiga tu head na niyo boy alipigwa. Tuseme ni uo boy alipigwa hivyo head. He should have walked away. Whatever after the circumstance is, yeah, you should walk you away. You must walk away because law in Asema, you should not involve. You should not involve. But you should neutralize. You should yes, because to keep like a court. The same law says you should have self defense. Yes, neutralizing. Yes. Like such same to keep like a courty stuff. What should have before to a court in Val? How should you neutralize such an instance? Mr. Chana, let's consider you're a dude in this case. Nimekuja nimekugonga kama mwanamke. Search penye mnasema alingonga na kichwa mapua. Unge reply aje. Amekugonga umesikia uchungu wewe kama chali. Ungefanya nini? You just play cool. Play cool. Like tulia. Umeumizwa. Umeumizwa. Mm-hmm. Yes nakubali nimeumizwa. But then But because you are a man, because I'm a man, naachia. Wacha tulize Sam. How do you consider a man mwenye amepigwa na mwanamke akawalk away? How do you consider? Is he a gentleman? Tutasema ni weak. A coward. What term would you use ama definition gani unaweza kupatia such a man? Okay. Acha tuseme, sitaki kutumia any term from hizo zenye umesema. Mean, okay. Naweza sema tu ako right. Ako right kuwalk away. Kuwalk away. Okay. Mini sasa huyo dem akimfuata, si amewalk away. Huyo dem sasa akimfuata, hiyo sasa ndo provoking. Hapo sasa ndo from your community, haumpigi ngumi ama umepotea kwa swali yenye nimekuuliza. How do you consider a man mwenye amepigwa na mwanamke amefura macho but aliwalk away, hakurespond back? Wewe utachukuliaje mwanaume kama huyo kuje? Iko tu saa juu, hata kaa ni mwanaume mwenzangu kinipigia hivyo, mi itawoka we. Utawoka we kama fighting, mwanaume. Okay, mi issue ni I'm against fighting. You're against fighting. Kupiga mwanaume. So you should use the legal way to wonge to resolve issue such term as in negotiation. You know, for him, like, the circle, let me put it, the three of you this way. So we are the ones fighting, sindio? Yes. Nikuje anipige. If he decides to walk away, the ladies will consider him to be a gentleman. Yes.
But then if he walks away, the ladies will consider him to be, the men will, like, akiamua walk away, the men will consider him to being a coward. But what matters is what will he consider himself as? He'll consider himself as kama amefanya the correct thing. Roger ameuliza swali ingine. In the first place nimeuliza saa maje, wewe tukipatana na huko nje nimefura macho nilipigwa na bibi utanichukuliaje? As a gent nikuambia alinipiga lakini mimi nimetembea. Lakini mimi nimeenda zangu nilimwacha hapo acha rushe vitu. Utanichukuliaje? You as a man. Okay, sasa sijui naweza kuchukuliaje, itadepend. Hiyo time ifike. Wale unaweza nichukuliaje? Nimekuja kwako asubuhi na kuambia mama nani alinipiga macho. I will term you as a gentleman because you did the right thing. Okay. You didn't fight her back. I didn't fight her back. So you term me as a gentleman out of that. Roger, wewe utanichukuliaje? Nimekuja kwako nimefura macho, nipeleke hospitali, nimepigwa na bibi. Kwanza hata siwezi kupeleka. Au utanipeleka? Hiyo ni mfala. Hiyo ni mfala. First of all, you are not a gentleman. I'm not a gentleman. You are pretending. You are a fool. I'm a fool. Yeah. Yeah. So you know this is the point. For me, I don't want to please people that I'm a gentleman yet. That's in my heart, I'm not comfortable with it. Let me reply it and feel comfortable. So for you, let me put it this way. So for you, if a guy, let's say that was your sister. That was my sister. That's a very nice question. That was your sister there being a megongwa hivyo. Ningekuwa correct for you, apigwa hivyo venye anafaa kupigwa. Maybe the court can decide. No, for you. No. For me, yes, for you. If she was wrong, she should be beaten. So you can beat your wife the same way? If she's wrong, I'll beat her. You can beat your daughter the same way? Daughter, ananyoroshwa. You can beat your mom the same way? No way. Okay, yes. Let us put it in this way, Roger. Wewe umesema nitakuwa fulu kunje nikitembea, si ndio? Yes. Babako anafaa pige mamako. After amepigwa akafura macho, babako anafaa respond aje kwa mamako. Let us put it in that way. I think that is their own problem. Their own problem. No, it also applies here. You know, here, there are two different people. And these people are not related. When it comes to people who are related, it is a different case. You know the way you can solve your issues as a family. No. But this is a stranger who can take away your life. So wewe kwa stranger na faa pigwe lakini familia si pigwe. If you are a stranger and you provoke me, I will reply. What if you are a family? A family, that one, maybe we can talk. So wewe uko so much. Hauko uko, how respect mwanamke, una respect mwanamke sababu ya venye mko related in your own way. No. Yes, that's how you've put it. That, even if you umesema. Wacha tulize the same question. Sam, ni sister yako amekuambia kitu imekukasirisha. Ni Val amekuambia kitu imekukasirisha. You're not related to her. Your sister is related to you. Utarespond aje kwa sister yako? Amekuambia Sam, mimi hapana. Umenifika kwenye koa. Kuambie tambaya. Sister, yes. No, I mean, amea kitu kaya. Yes. Atalala chini akule mbili. Yes, that is... I'm in support of that. Because for him, he's trying to look out for the sister. Hakuna venye, you'll come, maybe I'm the sister, nimekuja nimeambia Sam. Let us put it in this way, Sam. You are mature. Sasa sister ako na miaka kama ili uko naye karibu. Do you think utampiga the same unaweza piga mtoto? Wacha nikuulize swali tu moja straight. Very, very, very straight. Hapo hivyo, Val na mimi. Val si relative wako. Mimi ni relative wako. Mimi ni mkubwa wako in this case, hautanishika kama mtoto nipige chini. Nimekuambia kitu mbaya, utareply aje, kwa vita ama kuwalk away. The choices are two. Kuwalk away. Vala amekuja amekufanyia the same thing mwenye sister yako alikufanyia. Utarespond kwa kuwalk away ama fight back, after amekuambia kitu kibaya. Ndio ukisema fight back. Mimi nimesema kuongea vibaya in this case. Utareply na kuwalk away ama kurespond back. It depends. You say, unajua sini binadamu. Yeah, okay. Binadamu. The issue is, men have feelings too. Ni feelings ama ni nini? Yes. Emotions. More emotions. Men have emotions too. Hapo ndo penye, yo kitu ndiko na issue. Men have emotions too. You haven't answered. Then you are saying about your sister. Uta respond aje kama ni Vala mekuja mekuambia. Let us use the term fuck you as it was used. Mimi Vala mekuja mekuambia some fuck you. Uta respond back. Tuichukuli umesikia uchungu ndani ya roho. Utaenda zako ama umeniambia nini, and then you respond with a fight.
I won't respond with a fight. Yeah, even if I'm a sound, what I'm using is what I'm getting. I'm going to go to Roger to be Sam. I'm going to be a fuck you. I'm going to respond by walking away. I'm going to fight back. I'll walk away. You'll walk away even after I'm going to be a fuck you. I'm going to it depends. I mean, gonga. Intensity. I'm going to intensity. Kubwa am going shingo venye alishikwa. Uta fight back ama utajiprevent ama utajiprevent then umpige pia wewe. Mimi ta prevent. Uta prevent. Nikimpiga ni nikimpiga saa kumpiga naweza mpiga na kisa sikumpiga vibaya. Mhm. Ina controlled way back in the same way when ulisema tukianzia show. Mm-hmm. Okay, Van. Tuiput wewe kama mwanamke, si ndio? How do you think mimi nafanya reply after umenishika hadi shingo? Umeniambia fuck you Eric, umenishika hadi shingo. What do you expect me kufanya? I'm expecting in the first place ulinishika hiyo jo hasira, si ndio? So that means unataka vita after umenishika shingo. Because I'm trying to like express kenye kwa roho yangu, si ndio? Nimekuja nikashika shingo. In way of fighting. Yes. Uh-huh. What you should do, just actually like try and loosen up my hands. Mm-hmm. Natuachane hivyo. Okay, Samu umesemaje? Unafaa fight back in a reasonable way. Kumuonyesha haya pana, hapo umenifika kwenye koo. Uta fight back kidogo but in a reasonable way. Akienda sana. Aha. Roger wewe utafanya nini? Amekushika hadi shingo. Wewe sio utamwambia, "Hey, siendangi gym bure." I think I've already said this. Aha. So many times. So tuseme wewe ni stranger. Yes. Amekushika shingo. So we should deal with her. You should deal with her. Deal with her. But a family. A family, it depends. It depends. By the way, most of the points I think we should be real. People, we have sisters and brothers who fight. Mm-hmm. Yeah. So hapa tuacha kuingilia. But not you're not fighting to kill. Mm-hmm. Kutame. To tame, meaning? To discipline. Unampatia adabu sasa. Yeah. Ajue hivi ni vibaya. Yeah. Our viewers leo tumesikia mambo mengi kuhusu hii crew yetu ya leo. We also want to hear venye ama mta respond kwa hii issue. Comments zenyu zitatusaidia sana. Leo tuta end up show hapo, but then we'll be right back. Haya, tumerudi tena Van. Tuambie tena. Do you think hiyo kitu ingia, it can lead to a point that unaona huyu hata niumiza? How would you apply? Were you the boy over there? If I'm the guy. If you're the guy. See, there are these male friends. Kulikuwa na watu hapo hivyo ndani ya room, si ndio? Mm-hmm. The girl amekuja kanishika, anataka kunipiga and stuff. I'll try to retrieve back. Like, as a gentleman, uh-huh. I'll try and retrieve back. See, ati nitajaribu to involve myself with her. Because if I involve, that would be another case. If I'm taken to court, trust you me, I'll be treated differently from how she'll be treated. Yes, hapo tumekupata. Na sasa nikuulize swali lingine tena, but what if ungekuwa msichana? In the first place, ungeinua mikono yako juu kwenda kumpiga hiyo chali? Amekwambia fuck you. Ungea reply aje? Ungea take response yako ingekuwa kufight back? Ama kutukutua response verbally? My response will be fighting back with what? Fighting back with words. Yes. Sam, tukulize swali tena. Wewe ungea fight back na nini? Words, kumpiga kidogo in a reasonable way venye ulituambia, ama ungea fanya nini? Okay, see, neza move away. Mm-hmm. Yeah, neza move away. Uneza move away. Mm. Lakini in the first place ulituambia wanawake wanafaa gongwe kidogo, kama mtoto. Spare the road. So hiyo kitu tunaweza sema spare the roads, spoil the woman.